يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظون أو والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Ndugu Islam, awala ni shukrani za dhati tunazozirudisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kuweza kufika Ijumaa nyingine tena na kuweza kukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutekeleza amri hii aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. Hii ni fadla na ni neema ambayo twafaa sisi kuitambua na kumshukuru nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ali zake na ashabi al-kirami kwa jumla. Khutba yetu Islam imetupa wasia muhimu sana, wasia wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio msingi madhubuti utakaoweza kutusababishia sisi alfawz fil hayati dunya wa fil akhirah, kufaulu kwetu katika maisha yetu ya duniani na maisha yetu ya akhirah yako katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala anasema: waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Mola wake Allah atamfungulia mambo yake, atamsahalishia mambo yake, yatakuwa sahali ya kimaisha, na si ya duniani peke yake, bal fil akhirah kadhalika atamjaalia min alfaizin, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala: inna lilmuttaqina mafaza, wacha Mungu ndio watakaofaulu. Nasi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alna min almuttaqina ya rabbal alamin, tujalie katika wenye kumwogopa na atupe msimamo wa kuyatenda ya khairi mpaka mwisho wa pumzi zetu, amin. Khutba yetu imetupa aya tukufu ambayo itatupelekea maudhui yetu ya leo. Haya ni maneno matukufu anayozungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ahzab aya 35, akiwazungumzia watu ambao wamejipamba na sifa hizi atakazozitaja Mwenyezi Mungu. Na ndiyo katika maudhui yetu ya leo tunasema sifa 10 za watu wa peponi. Yani wewe ukijipamba na sifa hizi, sifa ni nyingi za watu wa peponi, lakini tulizozichagua kwa leo ni sifa 10 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amezizungumzia katika sura hii Ahzab aya 35, akianza na sifa ya kwanza, kwa sababu sisi Waislamu kusema kweli hatuna ambalo twalitafuta isipokuwa kurudi kwa Allah kisha tukapate neema ya kuziingia pepo zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndio tutatafuta, yani kupata radhi za Mungu
na kupata pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo malengo ya kila Muislamu. Kama vile duniani kila mwanadamu unayemuona yuenda mbio kimaisha, anatafuta maisha mazuri, anatafuta maisha mazuri yake yeye na familia yake, watoto wake wasome vizuri, wavae vizuri, waishi mahali pazuri. Kwa hiyo vile vile ambavyo tunaitafuta kheri ya dunia yetu, basi tutatakikana zaidi kuongeza bidii ya kutafuta kheri ya akhira yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal akhiratu khairul laka min al-ula. La akhiratu khairul laka min al-ula. Haya maisha ya akhira namna yalivyoandaliwa, namna Mwenyezi Mungu alivyoyaandaa kwa wale watakaojaaliwa kuingia, tunamuomba Allah tujalie miongoni mwao, si mchezo. Ni mambo mazuri mazuri ambayo hata tukayazungumzia siku nzima hatuwezi kuyamalizia. Ameandalia waja wake ambao waliishi duniani vile ambavyo Mungu alikuwa yuwataka, waja wake ambao walijipinda kwa yote ambayo Allah aliyakataza wakakatazika nayo. Si kwamba walikuwa hawataki mambo yale, yanawapendezeshea nafsi zao, lakini madhali Mwenyezi Mungu ameyakataza walijizuia nayo. Sasa lazima na yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kujizuia kwao, Allah naye akawafurahishe. Kwa hiyo ni lazima tuyatafute yale yatakayotusababishia sisi kuzipata radhi za Mola wetu na kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio tukasema sababu ziko nyingi, lakini sisi tumechagua hizi sifa 10. Ikiwa moja au sifa ya kwanza ni ya mtu kuwa Muislamu. Mtu ambaye hajakuwa Muislamu hana mlango wa kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu. Hamna. Yoyote atakayetafuta dini isiyokuwa dini ya Uislamu, Mwenyezi Mungu hatamkubalia chochote atakachokifanya. Lazima awe na ufunguo wa kwamba yeye ni Muislamu, ndipo apande zile daraja, lakini zinaanzia kuwa yeye Muislamu. Kwa hiyo Allah akaianza sifa ya kwanza ni ya mtu kuwa Muislamu, akasema innal muslimina wal muslimat, hakika ya Waislamu wanaume na wanawake. Hapa Mwenyezi Mungu kila anachokizungumzia alikuwa akitaja wanaume na wanawake. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema kuna mama mmoja aliangalia zile aya za Qur'ani, kila zikishuka ni wanaume, kila zikishuka ni sifa wanaume tu wanasifiwa. Yeye akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi ya Rasulullah, kila yanayokuja ni ya wanaume tu? Anasemaje? Anasema ma ara kulla shay'in illa lirijal, sioni kitu ila ni cha wanaume tu, ikija sifa wanaume. Upande huu wetu sisi wama ara nisaa, sioni mahali ambapo wanawake yudhkurna bishai'in, wametajwa kwa jambo lolote. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hizi zikawa zimegawanywa, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat. Sasa akitaja wanaume anataja na wanawake. Msione mmebaguliwa, sawa. Waislamu wanaume, waislamu wanawake, waumini wa kiume, waumini wa kike. Mwenyezi Mungu akawataja wanawake mpaka mwisho wa sifa ya 10. Sifa 10, sifa ya kwanza ni ya Uislamu, hakika ya Waislamu wanaume na wanawake.
walmu'minina walmu'minat, sifa ya pili, waumini wa kiume na wa kike, walqanitina, wenye kunyenyekea, wanyenyekevu wa kiume na wa kike, waswadiqina waswadiqat, na wakweli, wenye kusema ukweli, wanaume na wanawake. Sifa ya nne. Sifa ya tano, waswabirina waswabirat, wenye kusubiri, wanaume na wanawake, walkhashiina, wenye kumuogopa Allah kwa yale wanaoyafanya, wanamuogopa Allah katika ibada zao, wakimuomba Mwenyezi Mungu wakiwa na hofu wasiwe katika watu wa motoni, na wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na raghba kwamba wao watakuwa minal faizin. Kwa hiyo khashiina wal khashiat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, na wanaume wenye kutoa sadaka na wanawake wenye kutoa sadaka, waswaimina, na wenye kufunga, ziwe funga za faradhi, funga za sunna, wanaume na wanawake, waswaimina waswaimat, walhafidhina furujahum walhafidhat, na wanaume wenye kuzihifadhi tupu zao na wanawake wenye kuzihifadhi tupu zao, wadhakirina Allaha kathira, na wale wenye kumtaja Allah wanaume kwa wingi, wadhakirati, na wanawake wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Hizi ni sifa 10. Tukianza na sifa ya kwanza ya Uislamu au sifa ya mtu kuwa Muislamu, hili ni jambo lazimun kwa kila mwanadamu, lazima ajisalimishe kwa Mola wake, awe tayari katika utekelezaji wa amri za Mola wake. Yule aliyojisalimisha, huyo ndio Muislamu, amejisalimisha kwa Allah maisha yake yote, kwamba yeye atakuwa chini ya taa ya Mola wake, atatekeleza yote aliyoamrishwa na atajizuia yote aliyokatazwa. Huyu ni Muislamu, amejisalimisha kwa Mola wake, yuko tayari kwa lolote kwa ajili ya Mola wake, Muislamu huyo. Lakini bado hataikani kubakia hapo, lazima daraja ipande. Kwa hiyo ikitoka kwenye Uislamu, si ati akitoka haitwi tena Muislamu, anayo ile daraja ya kwanza kwamba yeye ni Muislamu, lakini anaingia kwenye daraja nyingine ya kwamba yeye ni muumini. Hii ni daraja ya pili, ana imani aliyoyaamini, anayatekeleza tena kwa ajili ya Allah, hana mchezo. Yule ambaye aya nyingi zimemnadi, anapozungumza Mwenyezi Mungu anawachagua watu hawa wa sifa ya pili, akisema ya ayyuhalladhina amanu. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhannas, enyi watu. Hajachagua waumini hapa, anazungumza na watu wote, uwe umeamini uwe hujaamini. Lakini khaswatan wakati mwingine Allah anazungumza na walioamini peke yao. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Haya Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini. Hii ni daraja nyingine. Wale Waarabu walivyokuja siku moja kwa Mtume wanasema sisi ni waumini, ni muumini sisi. Ina Allah subhanahu wa ta'ala akamwambiaje? Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, nyinyi hamsiseme kwamba nyinyi waumini, semeni nyinyi ni Waislamu. Daraja ya waumini Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Hata wewe usisema mimi muumini bwana, lakini waweza sema mimi ni Muislamu, hakuna atakayekuzuia. Lakini uwezi ukajigamba mbele za watu ukasema mimi muumini bwana. Daraja ya wewe kuwa muumini ni siri anayojua Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba tuna imani ya kwamba sisi ni waumini, lakini uwezi ukajigamba. Kama vile mfano, kila mmoja wetu anajitahidi na anajizuia asifanye machafu, lakini huwezi kujisifu ukasema msicheze na mimi hawaniwezi hawa wanawake, ati nizini mimi siwezi. Hiyo huwezi kusema maneno hayo kwa sababu wewe ni mwanadamu. Kwa hiyo daraja ya uumini ni Allah mwenyewe.
anajua imani kwa sababu iko hapa. Imani ni kama uchamungu. Uchamungu huwezi kusema mimi bwana mimi msicheze na mimi bwana, mimi ni mchamungu, mimi ni taqiyun. Hiyo ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala, anawajua waja wake. Wapi waumini, wapi wachamungu, anawajua mwenyewe, kwa sababu uchamungu umefichika. Mtume sallallahu alivyosema, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi, huku akigusa kifua chake anasema attaqwa, uchamungu uko hapa. Kwa hiyo Mungu ndiye anayeujua. Kwa hii ni sifa ya pili ya uumini. innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Daraja ya tatu au sifa ya tatu ikaja kwa wale wanyenyekevu, wenye kunyenyekea. Huyu ni muumini lakini ameingia kwenye daraja nyingine, amekuwa mnyenyekevu ajabu. Ana siri nyingi za kiibada ambazo watu wengine hawazijui. Anasimama usiku, analia, anamlilia Mola wake. Anafanya ibada zake za siri ambazo watu hawazijui. Huyo ni mnyenyekevu, qanitatin. Ananyenyekea kwa Mola wake, anamlilia Mola wake kwa makosa aliyomkosea, anamlilia Mola wake apate radhi za Mola wake. Qanitina. Qanitina ni watu ambao kwamba wamejisimamisha katika taa ya Mola wao. Walmudawamata ala taati, na wamedumu katika taa ya Mola wao. Hawa ndio tunawaita qanitina, wanyenyekevu. Yadumuna ala alibad, wanadumu katika ibada, katika mambo mazuri ambayo wameamrishwa na Mola wao. Wa taati lillahi azza wa jalla, na wanadumu katika taa ya Mola wao, kila wanaloambiwa wanalitekeleza. Hawa tunawaita qanitina wanaume, qanitatun wanawake. Sifa hii wameichukua waja wa Allah wengi wakiwa manabii na mitume, sifa ya unyenyekevu. Kisoma katika suratul Anbiya kipande cha mwisho au karibia mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala alizungumzia baadhi ya manabii wake na sifa zao na yale waliopitia na changamoto walizozipitia. Akaanza kumzungumzia Ayubu alayhi salam, ambaye Ayubu tukimzungumzia huwa tunazungumzia swala zima la subra, ambao ni sifa ya tano. Muslimina wal muslimat, mu'minina wal mu'minat, qanitina wal qanitat, sadiqina was sadiqat, was sabirina was sabirat. Kwa hiyo tunapomzungumzia mtume Ayub huwa tumeona kioo cha subra. Ayub alayhi salam amepata mtihani wa maradhi, akaugua ndani ya miaka 20 na takriban miaka 28. Anaugua tena, si maradhi ya mchezo, ni maradhi mazito. Madonda katika mwili wake, mabuu yanamtafuna katika mwili wake, lakini subra aliyokuwa nayo, amesubiri. Anachokiogopea yeye, anasema hawa wadudu ninachohofia wasifike tu kwenye moyo wangu na kwenye ulimi wangu, wasifike kwenye ulimi wangu nikakosa kumtaja Mungu, wasifike kwenye moyo wangu wakanimaliza nikakosa kumtaja Mungu. Hiyo ndio hofu yake, wasimzuie kumtaja Mola wake. Lakini amevumilia, anasema ikiwa Mungu amenipa umri huu wote, miaka yote niliyofikia sahihi, naona haya kumuomba Mwenyezi Mungu aniondoshee wakati amenipa mtihani wa miaka 20. Na ni kama wewe, mfano Mwenyezi Mungu amekujalia watoto 7 au 8, kwa kadari zake Allah subhanahu wa ta'ala akamuondosha mmoja, lakini amekuachia wangapi? Hao wote 7 au kadhaa waliobakia. Huyu watekana uwe na subra,
Sema Mwenyezi Mungu ameniachia wengi, amechukua mmoja, na huu muda wake alikuwa umefika. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sote ni wa Allah na kwa Allah tutarudi. Uwezi ukavuka mipaka ukasema kwa nini mtoto wangu ameondoka mzima bado mdogo. Na Allah subhanahu wa ta'ala mitihani yake aweza kumuondosha yule anayekufaa wewe, labda ndo ana kazi nzuri, anasimamia boma, na yeye ndo akamuondosha. Akuangalia utafanyaje? Utaanza kusema afadhali angeondoka yule Maunga, huyu wanisaidia bwana. Uwezi mfundisha Mwenyezi Mungu kazi yake, anafanya anavyotaka. Yafalullah ma yasha, Allah anafanya anavyotaka. Kwa hiyo Ayubu alayhi salam mtihani mzito amepitia wa maradhi, lakini akajenga subra kwa Mola wake mpaka Mwenyezi Mungu akamuona mahali pake yuko mahali gani. Ndio maana amemzungumzia ndani ya Qur'ani Allah akisema, wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin. Ilikifikia mahali sasa uzito umemzidia Ayub, maradhi yamekuwa mazito, wake zake wamemkimbia, amebakia na mke wake mmoja peke yake anaitwa Rahma, kama lilivyo jina lake Rahma, mwenye huruma, na yeye ndiye aliyebakia na mume wake Ayub alayhi salam. Na hivi ndivyo ilivyo. Usione haya leo yameanza kutokea zama hizi. Wengi katika wake zetu hawana huruma na sisi, ni wako tu pale. Wengine wako kimaslahi, wachache ndio wako kiimani, kweli huyu ni mume wangu, amenioa, tulee watoto wetu mpaka mwisho wetu, wachache. Lakini wengi ni wa maslahi, hawana ukweli katika nyoyo zao na waume zao. Ndio unaona si watuifu, hawaogopi, hawaheshimu waume zao, kwa sababu hana lolote kwako, anakuona wewe si lolote, si chochote. Ndio haya yakitokea, ukifutwa kazi balaa, ukiwa mgonjwa anakukimbia. Leo unacho furaha, my love, my sweet, my honey, majina yote utapewa, sukari, asali, lakini ngojea ufutwe kazi, utaitwa lemon. Sasa wewe limao, hata utaikani kukaa hapo nyumbani, huna kitu. Sasa hawa pia walimkimbia Ayub, alibakia na mke mmoja tu, Rahma alayha salam. Huyu ndiye aliyebakia naye. Uzito ulipozidi, Ayub alizungumza na Mola wake, Rabbi anni massani dhurr, Mola wangu uzito umenizidia, hali ya maradhi imezidi, wa anta arhamur rahimin, na wewe ndio mwingi wa rehema, hakuna zaidi ya mwingine yoyote mwenye huruma zaidi yako Mola wangu. Allah alimsikia mja wake Ayub. Mwenyezi Mungu anasema, fastajabna lahu, tukamuitikia mja wetu Ayub, fakashafna ma bihi min adh-dhurr, tukamuondoshea mazito aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu akampa shifa, akarudi kuwa mzima, hata alama moja ya kidonda kovu haionekani. Tukamrudishia vyote alivyokuwa navyo, ahlahu wa mithlahu ma'ahu rahmatan min indina. Kumuondoshea mabalaa haya yote ni huruma inayotoka kwetu, rahmatan min indina, rehema inayotoka kwetu. Mwenyezi Mungu amesema kwetu ni yeye mmoja, lakini ametumia sifa yake, rahmatan min indina wa dhikra lilabidin, ili watu kama sisi leo tuwataje waja wema kama hawa, kuwakumbuka na iwe mfano kwetu. Wa dhikra lilabidin. Hii ni Surat al-Anbiya aya 84. Baada ya kumtaja mtume Ayub, ametutajia mtume wa pili, akasema wa Ismail wa Idris wa Dhul-Kifli kullu min as-salihin. Allah amewafupisha, hakutaka kutaja historia zao ndefu, lakini wakitajwa hivi kila mmoja tunajua historia yake. Akitajwa Ismail tunajua namna gani alivyomwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin.
Kama Mola wetu au Allah amekuamrisha unichinje, fanya ulivyoamrishwa ewe babangu, na mimi utanipata katika wenye subra. Hii ni ibada ya subra Mwenyezi Mungu anaizungumzia. Ayuba alayhi salam, Ismail alayhi salam, angalia wote amewaunganisha katika sifa ya subra. Wewe unafikiri ni mchezo, unaambiwa uenda kuchinjwa na umeshikwa mkono, umetulia, unaenda kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mola wako. Kamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa Ismail wa Idrisa na Idris, na tukamuokoa kwa yale mazito aliyokuwa nayo. Fastajabna lahu, tulimuitikia jambo la kwanza Yunus alayhi salam, wanajainahu, na tukamuokoa minal ghammi. Ghammi ni mazito ulionayo. Akamrisha ule samaki mpaka kule nje, na akaenda kumtoa Yunus alayhi salam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia uzito na utukufu wa kumtaja Mungu. Anasema lau huyu Yunus hangekuwa miongoni mwa wale wenye kutusabih na kutuomba, tungelimuacha ndani ya tumbo la samaki ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Lakini kitu gani kilichomtoa pale? Dhikrullah. Angalia nguvu ya kumtaja Allah, ambao leo sisi hatuichukulii muhimu. Dhikrullah ni jambo kubwa, kama anavyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala dhikrullah akbar. Jambo la kumtaja Mungu ni jambo kubwa, linakupa utulivu wa maisha yako, kama anavyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Jueni ya kwamba katika kumtaja Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu kunasababisha utulivu wa maisha yenu. Leo sisi tunatafuta utulivu wa maisha na mambo mengine. Mtu amekorogeka, anafungua redio disco, angalau bwana nisikie kidogo tulivu, afungua redio yake. Mwenye taarabu anafungua taarabu yake, anasikiliza taarabu, anasema usingizi unakuja vizuri akisikiliza taarabu. Wa blues naye blues nagota vile polepole, yani sauti ndogo, ndio anapata usingizi. Mwenye bongo flavor naye akichangamshwa ndio usingizi kidogo. Hauko huko utulivu mashekhe, hauko huko, haupatikani huko utulivu. Utulivu uko katika kumjua Mungu na kumtaja Mungu. Haya ni maneno yake Allah anazungumza, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kwa hiyo Yunus alayhi salam alipomtaja Mola wake kwa dhikri kama hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu, tukamuitikia, wanajainahu minal ghammi, na tukamuokoa kwa mazito yale aliyokuwa nayo. Wakadhalika nunjil mu'minin. Hapa ni mahali muhimu. Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika nunjil mu'minin. Hivi tulivyomuokoa Yunus, ndivyo tutakavyowaokoa waumini wale tuliowataja kwenye ile sifa ya pili. Waumini wakiwa kwenye matatizo yao, mtu akatawadha, akaswali rakaa zake 2 na akachagua dhikri yake yoyote ile. Dhikri ni nyingi, akachagua dhikri yake kulingamana na matatizo yake. Kama ni madhambi ameyafanya, iko dhikri ya kumwomba Mungu msamaha, astaghfirullah alazim min kulli dhanbi wa atubu ilayhi. Kama ni mambo mazito, soma Ta'alam Nashrah mara zote unazotaka, soma Ayatul Kursi mara zote unazotaka. Kwa hiyo inategemea lile tatizo lako. Rakaa zako 2, simama kwenye adhkari, muombe Mola wako. Hii ni ahadi. Mwenyezi Mungu anasema hata waumini kama vile tulivyomuokoa Yunus, waumini pia tunawaokoa hivyo hivyo, bora imani zao. Lakini sisi leo tumekosa imani. Wewe ukimwambia mtu bwana keti hapa nikusomee dua, anakuambia yani hivi ataondoka ya matatizo haya. Hizi kulu wallahu ulizozisoma tu hizi, mimi nasikia kulu wallahu na kula bin nas, hivi mimi mambo yatakuwa sawa kweli? Ana wasiwasi. Lakini akipelekwa kule kwa Karmanzira kule, jamaa anafanya vituko, mashiti meusi mekundu meupe, anasema hao mganga mzee mkali huyo, azungumza lugha ambazo ameita majini wote, ameita wazee wote. Akiondoka pale wasema si mchezo, mkali. Lakini umkaa wewe ustadhi wamsomea kulullah,
iwasema yani hizi tu zitaondosha. Imani zetu haziko. Lengine ana matatizo mazito, aje bwana mkubwa, MCA, gavana, anamwambia shida yako nini? Mama, watoto wangu sijui shule, mzee na sijui nini nana. Haina shida. Hebu andika majina ya jamaa. Peni namba zenu. Jumanne mtapata. Wewe umesema ngapi? 25 utapata. Wewe 85 Anaondoka pale na raha, anajua ashasikizwa na lazima atafanyiwa. Imani yake hiyo. Lakini ukimwambia imani ya dua, imani ya adhkari, imani ya rakaa 2 za usiku, hana. Kwa hiyo lazima tulete imani mahali pake. Wewe wasomea mtu hana imani hizo, utasoma mpaka asubuhi na atakuwa hivyo hivyo. Wewe hujaona mgonjwa akienda hospitalini mpaka adungwe sindano ndio anaona atapoa. Hata daktari akatia maji tu akamdunga atapoa. Hiyo ni imani yake. Aje aweka dawa, ameweka maji tu lakini amesikia apata sindano 2 pale atanasikia kidogo vizuri, kumbe ni maji. Lakini ni imani yake, ameamini. Kwa hiyo imani ndio kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini. Mwisho mtume wa 6 Allah alivyomtaja anasema wa Zakaria. Mtume wetu Zakaria idhnada rabbahu, alipomuomba Mola wake akamwambiaje? Anamwambia rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Mola wangu usiniache peke yangu mimi na wewe ndio yani mwenye kurithisha, khairul warithin. Mimi naondoka sina mtoto, nani atakayerithi? Yarithuni, nani atakayenirithi baada ya mimi kuondoka? Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia dua yake pamoja na uzee aliokuwa nao. Anaomba dua lakini anasema sina shaka na hii dua yangu na imani Allah utaisikiliza, pamoja na kwamba mimi ni mzee, mke wangu akhira ni tasa, lakini mimi nina imani ya kwamba dua yangu utaitikia. Angalia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alivyoitikia. Fastajabna lahu, tukaitikia dua ya mtume Zakaria. Wa wahabna lahu Yahya, tukampatia mtoto Yahya. Wewe utasema mzee atazaa kweli, lakini mambo ya Mungu makubwa. Akampatia mtoto nani? Yahya. wa aslahna lahu zawja, yule mke wake tasa akamzalia mtoto Yahya alayhi salam. Hawa mitume wote na waumini wote watakaoiga mifano hii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahum kanu yusari'una fil khairat. Kwa nini Mwenyezi Mungu awakubalie dua zao hawa na wema waliotangulia na waumini ambao hata leo bado wako? Kwa nini Mwenyezi Mungu awakubalie? Innahum kanu yusari'una fil khairat, kwa sababu jambo la kwanza walikuwa wakiakimbilia mambo ya khairi. Kwa hiyo ile dua ambayo wewe mwisho wataka kuiomba, lazima uko nyuma uwe wewe ni mtu wa khairi. Swala zako 5, swala zako za sunna, saumu unafunga, funga za sunna, adhkari kwa wingi, hizo ndizo khairat. Hizi sasa ndio zitakusababisha wewe ile dua ikubalike. Fastajabna lahum, tuliwakubalia. Kwa nini? Innahum kanu yusari'una fil khairat, kwa sababu wao walikuwa wakikimbilia mambo ya khairi. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kukimbilia mambo ya khairi, huyo ni mtu wetu, lazima sisi tumsaidie. Kisha lengine anasema wayad'unana, walikuwa wana imani kubwa ya kutuomba, kila wakati wanatuomba. Mtume sallam anasema muombeni Mungu hata ile chumvi yenu kama impungua nyumbani na hamna uwezo, muombe Mungu chumvi. Je, mazito tulionayo lazima tumuombe. Wayad'unana, walikuwa kila wakati wakituomba. Kisha raghaban wa rahaban, wanatuomba wakiwa na utisho wa adhabu zetu. Wa raghaban, wakiwa na moyo ya kwamba sisi tutawatakabalia ibada zao na dua zao. Mtume sallam anatuambia ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu, wa antum muqinuna bil ijaba, hali ya kuwa mna imani kwamba hii dua mtafanya nini? Mtakubaliwa.
Lakini usiombe ukasema sijui itakubaliwa, sijui haitakubaliwa. Wewe mwenyewe sasa waanza kuidhoofisha ile dua yako, na itaenda hivyo hivyo ambavyo wewe umeiwekelea ile nia yako. Ndugu Islam, ni mengi ya kuzungumza ila wakati hauturuhusu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika khutba yetu hii, kusummarize khutba yetu, ni kwamba tujipindeni na sisi tuingie katika hizi sifa 10, angalau tuwe katika wale ambao kwamba tutapata maghfira ya Allah na kuwa katika watu watakaofaulu kuziingia katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. aqulu qawli hadha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim, istaghfiruh.